Bwana, tuko leo kwenye listening party ya The Only One King hapa Serena, na of course tunakutana na Rainbow Asia Haiti. Umependeza sana. Asante. Kipi ambacho haswa kimekuvuta leo kuwepo hapa kwenye listening party ya Alikiba? Bwana, tuko leo kwenye listening party ya The Only One King hapa Serena, na of course tunakutana na Rainbow Asia Haiti. Umependeza sana. Asante. Kipi ambacho haswa kimekuvuta leo kuwepo hapa kwenye listening party ya Alikiba? Ni upendo wangu kwake basi. Yeah. Yes. Umetaka kusikiliza tracklist ya hii album? No. Kabisa. No. Labda unadhani na unategemea kitu gani kutoka kwenye album ya Alikiba? Obviously when it comes kwa Alikiba mimi wanategemea kitu kizuri. Yeah, unajua unapomkubali mtu uonagi kama anakosea, muda wote unaona anapatia. So for me I'm ready. Yeah. Tukimuona Esha labda naweza kumzungumziaje Alikiba kwa jumla? Ni mtu ambaye ni ngumu kuishi naye. Inahitaji nguvu ya ziada sana kuishi na hali, na ndio maana tupo. Sema ni inabidi uvumilie. Yeah, but when it comes kwenye kazi zake ni mtu ambaye kwa mimi ninavyomuona, anafanya kazi kwa mood. Yeah, yani sio kwamba nyie mashabiki mnavotaka ali afanye kazi ndio atafanya, no. Mimi nahisi kama yeye anafanya kazi kutokana na yeye mwenyewe anavotaka. Na I think hiyo inakuwa ya kitofauti kidogo. Yeah. Ukizingatia hii ni kazi. Mbali na burudani, hii ni kazi. So kwa yeye hataki kukaa muda mrefu sana. Umeelewa? Yaani hatutaki atupumzishe. Sisi tunataka bandua. As long tunamwamini na ana uwezo huo wa kufanya hivyo na hanaga kitu kibaya. Sijui kwa nini anachukuaga muda sana kufanya mambo. Yes. Esha, una mgahawa ulikuwa nao Dodoma, lakini ukaamua kufunga, lakini pia kuna watu wameendelea kutumia jina la Esha na wanafanya biashara maeneo ya Dodoma. Tena wanafanya biashara vibaya. Yeah. Ehe. Tena vibaya, watu wanakuja wanakuja chakula cha Esha kibaya, japokuwa umekuwa ukitoa kwamba sio kwangu, nimeshaondoka. Hatua gani kisheria mpaka sasa hivi umechukua kwa wale ambao wanaendelea kutumia jina lako na sema ambao walikuwa wakifanya biashara? Kiukweli najaribu kuwasiliana na mwenzangu kule, lakini hanipi feedback yoyote, na najikuta na mambo mengi. So nilichokipanga ni mimi mwenyewe nitaamua nifanye nini, lakini hiyo kitu kiukweli inanikwaza kwa sababu sijisifii, ila sinaga comment ya kwamba mimi chakula changu ni kibaya. So hiyo inanikwaza. Kwa nini uliamua kufunga biashara Dodoma na ukaamua kuendelea zako? Unajua wateja mpo kama watoto. Sorry to say, simaanishi hivyo. Lakini yani mpo ile mtu anakupigia simu, "Hey, hello. Uko da eh? Uko ofisini eh? Nakuja basi kula." Kwa hiyo, "Hello eh, uko da? Aa, niko Dodoma, siji." Kwa hiyo Dodoma ikawa inanikuta hiyo. Yaani nikiwepo watu wanakuja, nikiwa sipo watu hawaji. So ikafikia kipindi sasa najikuta hata nikiwa sehemu nashindwa kuandika location kwamba niko wapi. Halafu pia kingine kilichonifanya nikafunga ni kwa sababu mimi wakati naingia kwenye Huba sikujua kama watanipa mkataba. Kwao nikapata mkataba wa Huba, kwao ikawa ni ngumu mimi kujigawa. Leo nijigawe, natakiwa Azam kuingiza sauti, mara natakiwa nishuti Huba, huku na Dar es Salaam pishi, huku na ofisi Dar, na ofisi Dodoma, na saluni. Sasa nikajikuta mimi mtu mmoja bado kuna watoto. Najikuta mbona nabanwa, alafu Dar es Salaam ndio kitovu. Umeelewa? So nika decide tuacha tu nibakie da. Ina maana kwamba hakuna tena matarajio wewe kuendelea kuexpand kwa mingine kama ambavyo unaahidi hapo awali. To be honest, mimi nikwambia ukweli, hata upike uwe na wapishi wazuri mikoani, lakini kama hawaji wakakuona mwenyewe. Sidhani hata mimi kama leo hii ningesema natuma mwakilishi wangu mngejazana hivi kunifanyia interview, msingefanya. So kwa hiyo yani kwenye chakula na kwenye iko hivyo hivyo. Wanakutaka wewe mwenyewe. Yeah. Esha, biashara na biashara chakula pamoja na movie ndivyo ambavyo vinakupatia mkwanja. Oh yes. Mkwanja kidogo, si sana. Biashara nyingine nje ya chakula na movie, saluni na darasa la mapishi, that's all. Okay, sawa. Tangia umeanza ushikaji na Alikiba, amewahi kukufanyia kitu gani ambacho kilikukata sana lakini kabili tu msamehe kwa sababu ashakuwa ni Alikiba? To be honest, issue ya leo. Unajua mimi nimefika muda mrefu sana kwenye gari, lakini nikawa sitaki kushuka. Ali ana namba yangu. Kweli Ali anashindwa mimi kunialika. Mbona akitaka kitu fulani ananipigia simu, "Esha, mimi nataka hiki, nataka hiki." Why hii mimi naenda kualikwa na akaunti ya Kings. Nikakaa kwenye gari afu nikasema niko hapa, let me go and support him. Nataka nimuonyeshe kwamba vyovyote anavyofanya mimi bado nitamsupport. No, sikupostiwa. Mimi issue yangu sikupostiwa, lakini ule ukaribu na the way mtu unajitoa. Unajua kuna kahali fulani hivi afu ukitegemea, unajua sisi watu wa kike ni watu ambao kitu kidogo tu unaona umeonewa. Umeelewa tofauti na wewe hata sipokupostia kwa lakini ile kitendo cha sister Esha vipi? Uko wapi? Basi mimi mwenzio kesho Serena sivyo. Wallahi lazima nilikuwa sijui issue. Mimi najua ni Jumamosi. Mke wake ndo akaniambia ni kesho na lazima uende. So nipo kinyonge. Okay, licha hilo mbali mkukata, je, ni surprise ipo mbali alikufanyia kubwa ukifurahia mpaka sasa ni inakaa kwenye kumbukumbu zako kila baki amka unasema yes ala alifanya kitu fulani kizuri? Hakuna. Hakuna hali hajawahi kunifanyia surprise yoyote. Really? Yes. Basi nashukuru timu yako Dar es Salaam. Asante. Kumalizia kidogo, wewe uko karibu sana na Amina. Kwa Alikiba by the way, hongereni wewe na Amina na jamani. Kafungua saluni nimeona budozi. Ushamwambisha nini kwa safari ya Amina? Bado sijamuungisha chochote. Sema ni mtu ambaye watu tunaongea. Okay. Mara mwisho kuongea naye ni lini? Sasa hivi niko kwenye gari. Okay. Kuna stories zimerudi tena kwamba Amina na Alikiba mtoto yao na nakupigia mtoto wangu nakupigia. Niko kwenye interview nakupigia. Niweka sawa kwa baadhi ya mashabiki. Samani rudia sorry. Tumeona hivi karibuni kumeibuka tena habari mitandaoni kwamba Amina na Alikiba hawako sawa. Na leo umesema kwamba umealiko pia na Amina akakusisitiza. Watu kidogo wanashindwa kuelewa. Uko karibu na Alikiba kidogo na Amina. Hebu nijaribu kidogo kuambia basi mashabiki hao watu unajua mimi when it comes mimi na Amina, mimi na yeye huwa tunaongeaga issue zetu mimi na yeye. Siongeaga eti wewe na hali vipi no. Kwa sababu hata mara mwisho naambia mimi naongea na wewe ukuniambia kama wewe mjamzito. Amina wewe msiri nilikuwa nataka nifanye surprise. Sitaki mtu yote ajue una mtoto, na mtoto. Kwa ni mtu yani kwangu mimi ni kama mdogo wangu, yani mbali na wifi, yani ni mtu ambaye hatukagi tukaongelea issue za mtu. Yeah. So hali ni nzuri watu no comment ila wajue tu hali ni mume wa mtu. Na Amina ndo aliyekualika. Yes, I'm here kwa sababu Amina ameniambia nenda. Na muongea naye mara ya mwisho hapo umesema kwenye gari. Muongea nini? Haki ya Mungu najifunga kamba mwenyewe naomba niende. Muongea nini Esha? Jamani hapana please excuse me.